Kenya Commercial Bank Women's Volleyball Club aspires to inspire the 2013 season after failing to win a major title last year. The team, which has undergone a lot of transitions in the technical bench after the departure of head coach Paul Gitau and Joseph Waiganjo, who moved to Nairobi Water Volleyball Club, believes they will not be pushovers this year. The team has, however, remained intact as there is no player who has defected so far. The club will be under the stewardship of Vernon Khainga, who was promoted to be the head coach of the club, and he is not worried about building a strong team before the Kenya Volleyball League begins in 6 weeks' time. Msimu huu tumeanza matayarisho yetu na tumeanza kuwasajili wachezaji wengine wapya, ambapo kwa sasa bado tunaendelea na trials zetu kwa wiki zingine kama mbili hadi tatu ndipo tutapata kikosi chetu. The club is expected to assemble its full squad of the season by Friday next week, as the scouts and coaches are still conducting player trials. Some of the players to be on trials at the Bangers Den include Jacinta Mweni, Christine Mweni and Jennifer Musengia, who are former Kwanzanza Secondary School students, Sheila Kimasare and Naomi Wahu from National Youth Talent Academy, and Evelyn Nasiriani of Kenyatta University. Kwa wachezaji ambao wamekuja, wengi wao wametoka kwa shule ambazo zimekuwa zikiwa zinatawala katika michezo ya mashule, ambao wengi wao tunajua wana ujuzi, wamecheza hata nje ya nchi. More players are expected to flock in the camp before the coaches embark on training that will see the club bring opposition against Africa Women's Volleyball Club champions and Kenya Volleyball League champions Kenya Prisons, as well as runners-up Kenya Pipeline. Ni kila mtu afanye kwa ziada, kwa sababu wako wengi na tuna expect wengine wengi kabisa. Kwa hivyo lazima kila mtu ajitahidi, kwa sababu sisi kama KCB tunachukua wale ambao ni wazuri peke yake, kwa sababu kwa uzuri wako ndipo tutabaki. After finishing third in the Kenya Volleyball League Federation, as well as finishing ninth in the Africa Women's Volleyball Club Championship last year, Kenya Commercial Bank has started this year's preparations by recruiting new players who will add value to the playing unit. Mbaka Collins, GBS News.